Babu Owino na viongozi katika mrengo wa Azimio wanazidi kupokea habari mbaya. Hii ni baadhi tu ya viongozi ambao sasa hivi wamebaki peke yao wakati Raila Amolo Odinga na serikali ya Kenya Kwanza wameonekana wakifanya kazi pamoja. Kwa mjibu wa ripoti inasema kwamba mtu kama vile Babu Owino anaweza kuonekana sasa atajipata pabaya zaidi, sababu huenda wa Kenya ambao walikuwa wanamfuata nyuma watamsikia kama walivyokuwa wanamsikia akiwa karibu na Raila Odinga. Fahamu kwamba Babu Owino sasa hivi amejitenga sana na Raila, akisema kwamba kuna baadhi ya viongozi ambao hawapaswi kuwa viongozi sababu ni wasaliti. Hii inakuja tu wakati MCA Godwin ametoa taarifa hii: Honorable Babu Owino and others, the opposition is meaningless. After Raila joined hard together with Ruto, if you don't join UDA party, your Luo people will embrace you, and because the picture here don't lie on what happened when William Ruto toward Nyanza. Fahamu kwamba sasa hivi watu wameanza kuja nyuma ya Ruto, na hii inazidi kufanya Azimio izidi kupoteza umaarufu. Fahamu kwamba hii ni channel yako bora zaidi nchini Kenya ambayo inakupasha habari. Tafadhali tumia fursa hii kwa kubonyeza alama ya subscribe.